tafadhali. Nimetoka nje. Toka nje mbali tafadhali ili tukupate vizuri. Unanipata Nancy? Nakupata. Sasa Nancy, kuna huyu mzee ametutumia SMS hapa Redio Jambo. Akituambia mulikosana kidogo. Na ametuomba tumpatie nafasi ya kuomba msamaha. Lakini tunashuku kwamba labda hajatuambia ukweli wa mambo. Hebu tuambie nini ilitokea Nancy? Gidi tulishi, tumeishi na yeye 5 years. Na huwa tunasumbuana na yeye sana. Mnasumbuana miaka mitano, Miaka mitano kwa ndoa, lakini huwa hatujaishi na amani tukaseto. Huwa tunasumbuana tu, sasa ni harakati ya kuvumilia tu maisha. Sasa ikafika wakati nikamjakula Gidi mambo yakakosa vile tulikozana na yeye. Ebu, lakini Nanzii ni mke wangu. Hata kama nilifanya hivyo Gidi. Anthony. Sa, ongea na mke wako. Ta. Nanzii. Sema. Nanzii. Sema. Nasema hivi. Hiyo makosa ndiyo ilitokea mama. Na nimeyaleta kwa meza mara kwa mara nikikwambia ndio nilifanya hivyo ili baadaye nilikuja nikaregret baadaye mama, nikaona kweli nilifanya makosa, na nimekuomba msamaha mara kwa mara nikikuambia turudi tuishi tu mahali pamoja vile tulikuanga tule watoto wetu. Hiyo kitu hata tukifanya hivyo hatujiumizi sisi, tunaumiza watoto. Sawa, ni hivyo, sijawahi sijakataa. Sasa penye imefika walinitusa wakasema mwanamke mjinga, sijui kuoga, sijui kuvaa, mwanamke maskini hajui hata kushuka nywele, sijui nini. Mwanamke mlevi, ulipata mapastas, ukapata kila kitu. Wewe songa mbele na maisha yako, wachana na mimi na maisha yangu ya umaskini. Nanzi, usiongee kwa hasira, cause mimi najua nilikukosea mama, lakini msamaha upo. Ndio maana ya mimi kutuma patanisho, nilijaribu, yani najaribu tuwatulete mahali pamoja, tusikae mbali mbali. Kweli mbele ya Mungu Nanzi, na kuomba msamaha. Please. Uliweka sign. Ni sawa. Ni hivyo. Rafiki yangu. Ni sawa, ni hivyo. Sijakataa. Ulitaka mwanamke mwenye ako na makorofa. Endelea na yeye. Asa Nanzi. Okay, Nanzi. Tunaomba usitumie lugha chafu kwa sababu unasikizwa na familia, eh? Tafadhali, eh? Unapo achana na mimi maisha yeye atonge mbele na maisha yake juu alienda mpaka kwa tuliagree chini kwa tuliandikishana. Huyo ndio bibi yake na maisha isonge mbele, na mimi naye nikasema huwezi lazimisha mtu jiesi mtoto mdogo ametoa uamuzi kama hiyo, na hajalazimishwa, amesema kwa hiari. Kwa hivyo msimamo wako ni kwamba hautaki kurudiana na bwana Anthony. Wacha niache niishi juu ili nitosha vile aliamua. Vile aliamua ilikutosha. Mm. Okay, bwana Anthony. Kidi. Yeah, sema. Yeye aliniambia nimpatie mta fulani. Na mimi nikamwambia kweli hata gani kunipa muda. Muda huu mwaka ndio unaenda ukiisha. Mimi nilikuwa nimemueleza nipatie anipe tu mwezi wa 11 huu. Niunde maneno mimi mwenyewe, kwa sababu mimi mwenyewe ndio nileta hii shida. Mimi mwenyewe niunde maneno na nimalize, alafu niende nimtafute nimwambie Nanzi. Mimi nimefika hivi na hivi na hivi na hivi. Alafu tuongee mimi na yeye. Hii maneno unasema unaunda, uliunda nini? Kuna maneno mimi mwenyewe nikaa tu chini, hayo ni maneno yangu mimi na yeye tuongee, tuelewane.